Saidi ni meneja wa RUWASA mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida tunaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji vijijini, ambapo kwa kipindi hiki cha awamu ya 6 kuanzia mwaka 2021 tumepokea zaidi ya bilioni 35 ambazo ni fedha zimetekeleza miradi ya maji vijijini katika wilaya zote 5 za mkoa wa Singida. Katika kipindi hiki cha awamu ya 6 tumepata mafanikio makubwa, kwa sababu mpaka Januari mwaka 2021 asilimia ya upatikanaji wa maji hapa mkoani Singida vijijini ilikuwa ni 57%. Lakini mpaka kufikia Juni 2025 tumefikia 71.3%. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa kipindi kifupi, na tunayo miradi ambayo inaendelea kutekelezwa sasa katika mwaka huu wa fedha 25/26. Tunazo zaidi ya bilioni 11.6 ambazo zimetengwa, zinaendelea kutekeleza miradi. Miradi hii inayoendelea mpaka ikifika Disemba tunatarajia tufike 78.6 ya upatikanaji wa maji vijijini. Hivi tunavyoendelea, wakandarasi wanaendelea kufanya kazi vijijini na huduma ya maji inaendelea kupatikana. Kwa hiyo tunatarajia huduma ya maji itaendelea kuboreka zaidi na zaidi. Na habari njema pia, tunao mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria ambao sasa hivi uko katika usanifu. Mradi huo utaanzia wilaya ya Iramba kuelekea Dodoma. Kwa hiyo mradi huu utakapoanza utatuwezesha kuunganisha maji katika vijiji vingine vilivyobaki. Mkoa wa Singida tuna vijiji kama 441. Tumebakiza vijiji kama 58 ambavyo hatujafikia. Kwa hiyo tuna uhakika tutakapopata huu mradi mkubwa, hata yale maeneo ambayo tumepata changamoto ya upatikanaji wa maji chini ya ardhi tutaweza kuunganisha maji kwa uhakika kabisa. Labda pengine kuna changamoto yote mnakutana nayo katika? Changamoto huwa zikosekani wakati wa utekelezaji wa miradi ya maji, na kwa mkoa wa Singida changamoto kubwa ambayo naweza nikasema tunakumbana nayo ni uhaba wa maji chini ya ardhi. Kuna maeneo mengine tunalazimika kuchimba visima mara 3. Unachimba kisima cha kwanza unakosa maji, chimba cha pili unakosa maji, cha 3 unakuja kupata. Sasa katika mazingira hayo unajikuta unachelewa kuhudumia wananchi, kwa sababu unapochimba maji unakwenda mita 200 unakosa maji, ina maana tayari kuna gharama pale zimepotea. Au wakati mwingine unapata maji ambayo pengine ule ubora haukidhi kuweza kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo unalazimika kiacha kile kisima, utafute eneo lingine uchimbe maji. Ukipata maji yanayofaa kwa matumizi ya binadamu, ndipo unaanza kujenga miundombinu ya maji unasambaza. Labda una wito gani kwa wananchi? Kwa kweli wito kwa wananchi wetu wa mkoa wa Singida ni kuwaomba kutunza hii miundombinu ya maji ambayo tunawajengea, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa sana kujenga hii miradi. Kwa hiyo tunatamani tushirikiane kwa pamoja, jamii nzima, kuhakikisha kwamba miradi hii tunaitunza na yenyewe iweze kutokea.